Safi kabisa, maridadi kabisa, mpenzi mtazamaji wa Beki TV. Mimi najulikana kama Geoffrey Bamburi Beki, kupanda na kushuka, mtangazaji wako nambari moja wa masuala ya michezo kutoka Plus 254 nchini Kenya. Na leo tunaendeleza uchambuzi wa kombe la dunia. Nataka tuweze kuangazia mechi ya Argentina dhidi ya timu ya Mexico. Kumbuka kwamba katika mechi ya kwanza Mexico walipiga draw, by the way, walicheza dhidi ya Robert Lewandowski, nazungumzia timu ya Poland, na wakapiga draw yao, na wako na kipa mzuri sana ambaye anajulikana kama Ochoa, ambaye anatarajiwa kuweza kuokoa hii leo. Lakini upande wa Argentina, watu walishangaa. Messi alipiga penalti, lakini licha ya penalti yake akapigwa magoli mawili kwa moja na Saudi Arabia, mechi ambayo ilifanya mfalme wa Saudi Arabia, wenyewe wanasema ni Kingdom of Saudi Arabia, kuweza kupatia holiday ya siku nzima. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Lakini moja kwa moja tuweze kuangazia mechi ya leo iliyokuwa inapigwa kuanzia saa 4 kamili za usiku kule Doha, Qatar. Na naona kuna baadhi ya wachezaji ambao kwamba wameweza kurejea katika timu. Kumbuka kwamba Lionel Messi amekuwa akifanya mazoezi na wenzake. Kitambo alikuwa akifanya mazoezi wakati alipodunda Qatar, yale mazoezi pweke. Watu wako na wasiwasi ya kwamba atacheza mechi ya kwanza, lakini alicheza, tulimwona akafunga penalti, lakini ametrain na wenzake. Kumbuka kwamba na miaka 35, kwa hiyo anatarajiwa kuweza kuanza katika ule mchezo. Na jambo nafikiri ambalo kwamba linaleta shangwe ni kuhusiana na Lautaro Martinez. Lautaro Martinez na hali kadhalika pia Ange Di Maria, ambao kwamba huenda wakaweza kuongoza ile safu yao ya mashambulizi. Alafu jambo lingine vile vile pia ni kuhusiana na Lisandro Martinez, ambaye bila shaka yote. Alafu kuna Cristiano Romero, alafu kuna Nicolas Otamendi. Hao ni wachezaji ambao kwamba kocha atakuwa anaamua atakuwa anaanzisha wachezaji gani, kwamba wote wako nile fitness ambayo wao wanasema. Alafu kuna washambulizi wengine hapa hivi, mtazamaji wa Beki TV, nazungumzia Angel Correa, alafu vile vile pia kuna Paulo Dybala, ambao kwamba inasemekana wamerejea baada ya kuweza kupona majeraha. Maanake kwamba kidogo alikuwa ameandamwa na majeraha ya hapa na pale. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa upande mwingine kuna mchezaji anajulikana kama Raul Jimenez, upande wa Mexico wenyewe wanatamka Meiko, ambaye kwamba vile vile pia huenda akaweza kuanzisha kwenye kikosi cha kwanza kwa taifa lake hii leo. Kwa hiyo tunasubiri tuweze kuona hali itakuwa namna gani, ama mambo yatakuwa namna gani. Kawaida kwenye Beki TV wanakupatia ile wenyewe wanasema probable lineup, ambapo Argentina lineup ambapo kombe inatarajiwa kuweza kushushwa usiku leo. Goalkeeper anatarajiwa kuweza kucheza Martinez, alafu kuna mchezaji aitwa Montiel, alafu kuna Romero, kuna jamaa ambaye anajulikana kama Martinez, alafu kuna jamaa anaitwa Tagliafico. Ni mchezaji mzuri sana. Kuna De Paul, kuna mchezaji anaitwa Paredes, alafu kuna Fernandez, kuna mchawi wa soka Lionel Messi, kuna vile vile pia La Martinez, alafu kuna Di Maria. Upande wa Mexico, Ochoa kama kawaida atakuwa mlinda lango wao, alafu kuna Sanchez, kuna Montes, Moreno, kuna Galado, alafu kuna Herrera, kuna Alvarez, kuna Guardado, kuna Lanzano, alafu kuna Martin, na vile vile pia kuna Vega. Ni uchambuzi tu, lakini wewe fanya utafiti wako uweze kujua watakuwa wanafanya namna gani. Najua jamaa wa kubet mnaangalia angalia, lakini najua mimi kawaida ni shabiki wa Argentina, lakini nikicheki hivi huwa nasema roho amenena. Sasa roho amenena akasema kwamba ni Argentina, lakini fanya utafiti wako vile vile pia. Tukutane saa 4 kamili usiku tuweze kuwatch game, alafu baada ya hapo tutakuwa tunaichanganua tuweze kujua ni nani ambaye atakuwa anapenya katika hili kundi gumu zaidi ambalo liko na Argentina, liko vile vile pia na Mexico, liko vile vile pia na Saudi Arabia, na vile vile pia liko na Poland. Hapo nikichunguza vizuri, manake Poland wameshinda leo, wamepiga Saudi Arabia, na walipiga draw mechi ya kwanza dhidi ya Mexico. So mimi nikitabiri Argentina wakishinda leo, alafu mechi ya tatu, ama tukienda mechi za tatu, mambo pia wadumishe ile rekodi, naona Argentina wanaweza penya na Poland. Lakini tuone game saa 4. Make sure kwamba una subscribe ndani ya Beki TV, alafu kisha unabonyeza alama kengele uweze kuwa kwanza kabisa kuweza kupata content motomoto pindi zinapochipuka. Hadi saa 4 usiku. Salute. Sibonyeze Beki TV. Pango mzima.